kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV. Karibu. Aliyekuwa mtangazaji wa Citizen TV pamoja na msimamizi wa mawasiliano ya Naibu Rais William Samoei Ruto kipindi alipokuwa anatafuta kura za urais hapa nchini, Bwana Hussein Mohamed ameangukia kazi yenye nguvu kwa serikali yake Rais William Samoei Ruto ambayo ni serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na habari za hivi punde ni kwamba kiongozi huyo Hussein Mohamed ameteuliwa naye Rais William Samoei Ruto kuwa msemaji wa ikulu, ukipenda kwa lugha ya kimombo State House Spokesperson, wadhifa ambao ulikuwa unashikiliwa naye Kanzedena. Bwana Hussein Mohamed atamrithi Kanzedena katika kiti hicho ambacho Dena aliweza kukabidhiwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2018 baada ya kuacha kazi kutoka kituo cha Citizen TV kama mtangazaji. Kupitia kwa ripoti ambayo iliweza kutolewa naye msimamizi wa utumishi wa umma anayeondoka Bwana Joseph Kinywa, Hussein Mohamed atafanya kazi pamoja naye David Mugonyi ambaye ameweza kuteuliwa kama Head of Presidential Communication Service. Hussein Mohamed alipata umaarufu zaidi kama mtu ambaye hakuwa anapenda mchezo kipindi cha mahojiano yake alipokuwa katika kituo cha Citizen TV cha Royal Media Services kwa kuuliza maswali magumu, ambapo wakati mmoja alimuuliza Moses Kuria swali lililomkalia gumu na kuweza kujiondoa kwenye mahojiano hayo. Hussein Mohamed aliweza kujiunga na kikundi cha Rais Ruto mwaka 2022 Aprili na kupewa kitengo cha mawasiliano, ambapo aliweza kuandaa Rais William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua kipindi cha mahojiano ya urais, na wakaweza kupepea na kuwashinda wenzao wa Azimio la Umoja. Wengi wa Wakenya wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumpa Hussein Mohamed hongera kwa uteuzi huo wake, ambapo kwa sasa atakuwa anafanya kazi kutoka ikulu kuu ya Kenya kama msemaji wa ikulu. Hussein Mohamed ameweza kuoa baada ya kufanya harusi ya Kiislamu mnamo mwaka 2014, na ameweza kubarikiwa na watoto wawili ambao ni mvulana pamoja na msichana. Kutoka Sam TV tunamwambia congratulations Hussein Mohamed kwa uteuzi wake. Kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription, kwa sababu tunarejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.